Jambo mpendwa mtazamaji wa Culture Hub TV, karibu tena kwa kipindi chako kipendacho cha African Kitchen. Leo tunaenda kukuandalia chakula kitamu sana, chakula ambacho kinajulikana sana upande ama katika kabila la wa maragoli. Na kukuambia leo tumeondoka tu kidogo kwenye tulikuwa tunafanya vyakula vya haswa wa Bukusu wa huku Bungoma, lakini leo tumeamua kwenda ndani zaidi na kukuletea wewe mpendwa mtazamaji wa Culture Hub TV vyakula tofauti vya makabila tofauti katika jamii ya Mulembe. Na leo tumetembea tena maeneo ya Chebukaka ambapo tumekaribishwa tena na mama mmoja ambaye atajitambulisha na tuelezee leo tunaandaa nini na tunakiandaa vipi. Karibu sana mama. Asante sana kwa jina, mimi naitwa Eunice Mbwenya. Asante. Mimi ni maragoli, mbali na kuwa naishi hapa Bungoma. Leo hii ningependa kuandalia chakula cha ugali, busuma, pamoja na muduya. Muduya inatokana na maharagwe ambayo yamepikwa, yakakaushwa, yakakaangwa, halafu yakarudishwa kwenye moto. Mbali na kupika, jina duya linatokana na kugonga. Sasa ile kugonga ndio ile kugonga ndio tunaita kuduya. Kuduya. Ndio maana ikaitwa muduya. Wow. Sasa tutapika haya maharagwe. Baada ya kuyapika na kuyagonga, yatakuwa mboga. Na hii mboga tunatengeneza baada ya kuwa tayari, tunaweka mshereha. Hii mshereha kwa maharagwe. Ndivyo. Wah. Yeah. Mshereha inaiko kwa maharagwe. Na wakati tumeweka hiyo muduya mshereha, utaona utamu wake. Ningependa sana leo kuonja muheleha kwa maharagwe. Sisi tunajua mara nyingi, haswa sisi wa Bukusu, tunajua kwamba muheleha inawekwa tu kwa mboga aina ya matawi tu ama majani kama murenda, kunde, vitu kama hivyo. Lakini kwa maharagwe, wakati ambapo maharagwe yametengenezwa kuwa mboga, hapo ndio tunaweka mkereka. Mbali na maharagwe, kuna hata uji. Uji unapikwa, ukishaiva unawekwa mshereha. Hiyo uji unakuliwa ugali. Sasa utaitwa uji ama ukishaweka mkereka unabadilika jina? Unabadilika. Unajua sasa hapo ni mboga. Inaitwa kidieni. Ikidieni. Leo tuko klasi ya kimaragoli. Karibu. Asante mama. Kwa hivyo tutaokota haya maharagwe. Tukisha maliza tutaweka kwenye moto. Baada ya kuchemusha kwa muda, tutatoa, tumwage kwenye maji na tuweze kusugua ili tutoe ngozi. Ibaki bila ngozi. Na hii muduya lazima tu mtu aile kwa ugali ama kuna chakula kingine, labda mchele ama nini mtu anaweza kutumia kwa sababu nimekuambia muduya ni mboga, utatumika kwa kula ugali. Tunaweza kutumia kula viazi, mabuoni. Tunaweza kutumia kukula ndizi. Ndizi mara nyingi kwa kimaragoli, ndizi haikupikwa jinsi inavyopikwa leo hii. Ndizi leo hii watu wanachonga, wanapika kwa mafuta, wanaweka nyanya, vitunguu na viungo vingi mpaka vinatoa ile ladha ya ndizi. Kwa hivyo tunaweza kupika ndizi kwa kufinywa tule na muduya. Tukishamaliza hivyo, tunaweza chukua ndizi yenyewe ikiwa na maganda, tuweke kwa sufuria na tupike ikuwa hivyo. Alafu tutatoa tu, tutachambua tu juu, tutoe maganda na tule na muduya. Tunaweza pia kula na viazi vitamu. Mama Eunice, naona inafaa tena nikutembelee unipikie ile ndizi. Karibu, utakaribishwa. Kwanza na ile mboga sasa ya uji. Ya uji. We, muheleha kwa uji. Muheleha kwa uji. Na ni tamu sana. Lazima nitarudi. Utarudi, unakaribishwa. Acha tuandae maragwe yetu sasa. Mimi nataka kuonja muduya. Tutafanya hivyo. Sasa baada ya kuchambua haya maharagwe na kutoa uchafu,
tutaenda kuyaosha. Mm-hmm. Tutayaosha, tuweke kwenye chungu. Hii imetosha sana. Tuweke maji na tufunike. Mm-hmm. Itachukua muda kupika. Baada ya kupika, tutatoa kutoka kwa meko. Tumwage hayo maragwe yakiwa moto kwa maji baridi. Tuoshe na maji baridi, tutoe, tuweke kwenye kitu ambacho tunaweza kusugua na kutoa yale maganda. Ili yakimaliza kutoka hivyo, tutarudisha kwenye meko. Iive kwa muda, alafu tutagonga, tutaduya. Tutaduya sasa. Sasa tukiduya ikiwa sasa imekuwa mboga kabisa, tutaeka mkereha. Kwa hivyo ningekuomba tuelekee kwa jikoni huko tukibeba unga. Kuendelea kuweka kuni ili yaive. Nilikuwa nimekuambia kwamba haya maharagwe ni vyema yatolewe maganda yote. Lakini wakati mwingine unapata kwamba aina fulani ya maharagwe haitoki ngozi. Lakini hiyo sio hoja. Hata yale ambayo hayatoka ngozi pia yanachangamana na yale ambayo yametoka ngozi na inatengeneza kitoweo kizuri tu. Kwa hivyo haya yetu yako tayari kurejesha kwenye moto endelee kutokota. Kufuatana na mimi, haya yako sawa. Tunaweza kuyarejesha kwenye moto, tuwe tayari kuendelea kupika. Ili yakiwa tayari kuduya, tutafanya hivyo. Na mboga zetu zitakuwa tayari, tutengeneze kitoweo chetu cha ugali. Sawa basi, kuharakisha. Sawa, tunaweza leo nataka tu kuonja Muduya. Tunaweza rudisha kwenye moto hata ikiendelea kuiva, inaendelea ngozi itaendelea kutoka. Yenyewe inatoka. Itatoka yenyewe kwa sababu ya muda ambao tumetoka tukayaacha nje. Ngozi yenyewe itatoka. Sawa. Asante. Haya, tunaweza kurejea kwenye jiko letu. Kwenye chungu. Tunapo tuweke haya maharagwe yetu. Baada ya kuweka, tutafunika na kuendelea kuweka moto wa kutosha ili iweze kuiva. Sasa ikiiva, ni kazi imebaki ni kuduya na kupika ugali. Itakuwa iko tayari kuduya. Wakati tutaona kwamba imeiva kiasi kwamba tutaweza kuduya, tutaduya. Tuwege mkereha kidogo, tuache iive kidogo, na tunatoa, tunaweka maji yetu ya ugali. Tutulie maharagwe yetu iive, alafu tumesema tutatengeneza mboga. Tutatengeneza mboga, tuweke kando. Yako dry kabisa. Tungependa kuanza kutengeneza Muduya. Nilipomwambia ni kuponda ponda. Ni kuponda ponda ili yale maharagwe yasikue maharagwe tu, yawe kama uji. Kwa hivyo tutaponda kwa pole pole ili tusigonge chungu chetu kipasuke tukiendelea kupika. Sasa hiyo ndio kuduya sasa. Hii ndio sasa kuduya. Jina la Muduya lililotokana na kugonga. Nitapunguza moto wetu ili usiwe moto mwingi sana. Na sasa
Sasa mimi nikigonga njugu hii pia ni kuduya. Tutasema ni hiyo pia ni kuduya. Ni kuduya pia. Kuduya is to gonga. Umeona maji yameisha ndani kabisa? Umeona imeisha paka kabisa. Imekauka. Lazima ikauke hivyo ndio uanze kubia. Ikikauka hivi inakuwa shwari sana. Sasa weka njugu nikuponda ponda ili yale maharagwe yasikue maharagwe tu, yawe kama uji. Kwa hivyo tutaponda kwa pole pole ili tusigonge chungu chetu pasuke tukiendelea kupika. Sasa hiyo ndio kuduya sasa. Hii ndio sasa kuduya. Jina la muduya lililotokana na kugonga. Nitapunguza moto wetu ili usiwe moto mwingi sana. Sasa mimi nikigonga njugu hii pia ni kuduya. Tutasema ni hiyo pia ni kuduya. Ni kuduya pia. Kuduya is to gonga. Umeona maji yameisha ndani kabisa? Paka imekauka. Lazima ikauke hivyo ndio uanze kubia. Ikikauka hivi inakuwa shwari sana. Sasa weka njugu, pia mtu anaweza kutumia maziwa. Usipoweka njugu, ukikosa njugu unaweza weka maziwa. Ni kuipa ladha tu na utamu wakati mtu anakula. Najua nini mmezoea kidogo. Kwa muduya yetu. Sherehe yetu ndio hiyo. Tukisubiri njugu ikuwe tayari. Ndio tunaendelea kukoroga. Ili changamane. Kwa hivyo tutachukua hizi njugu ambazo tumeponda, tutaweka kwa maji. Tuko tayari, tunaendelea. Tunakoroga njugu zetu ili tuweze kumwaga kwenye muduya yetu. Maliza hiyo kazi. Tuweka maji kidogo. Tuweze kumalizia hii. Kwa hivyo muduya yetu imekuwa tayari. Tunaipa tu kama dakika tano hivi ichemke njugu zikuwe sawa, alafu tuandae ugali wetu. Taipa muda wa kuchemka kidogo ili tuandae sima. So, tayari.
Ningependa tutoe ili tuweke sima. Alafu watu wakule sasa. Alafu watu wale kwa sima. Sima yetu pamoja na muduya. Muduya yetu iko tayari. Na tungependa kupakua ili tule pamoja na sima. So, ningependa kunawa kwanza ndio tuombe. Utubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu tunapokula tupate nguvu ya kukutumikia vyema. Katika jina la Yesu ninaomba na hapa kwa leo. Amen. Asante. Haya, karibu. Muduya. Leo ni ile siku. Ni ile siku uliko unangoja. Ya kuonja muduya. Unaona mkere hai kwa ndani? Madhu kushua isu samaki. Isu samaki? Ni kwa vile. Kushua hiu kuweka sukasuku kwa samaki mahali. Hata mafuta peke yake. Hapana. Zina samaki ya kuna tofauti. Unaona utamu wa Afrika? Na mdu yenyewe haitoi moshi lakini ni moto. Ni moto. Nilikuambia hiki chungu kinaweka moto. Na kule jikoni pia kuna steamer tu ya kujitengenezea huko. We? Nimeheshimu hiyo meko. Ya kiasili unachukua dakika sekunde chache tu chakula chako kiko tayari. Sasa tu ni maharagwe. Yakachemshwa, yakatolewa ngozi, tukaongeza njugu. Tukaongeza njugu. Na muheleha. Na muheleha. Ndiyo muduya. Ukila hivi, hawapati maradhi. Sasa inastahili tukule hivi kila wakati. Kila wakati. Ya nimekuambia nitarudi. Wewe karibu. Hiyo ndizi ulisema. Lazima. Karibu nitakutengeneza hiyo ndizi. Ndizi kutengeneza hiyo ndizi. Nina hata guoba. Uji. Uji ulisema ikikuwa mboga inaitwaje? Ikidieni. Ikidieni. Basi karudi ndizi napika na uji, naweka mkerfa. Nakula na ugali. Kabisa. Au na maboni au na ndizi. Mama Yunis. Yeah. Aki nimeshukuru sana siku ya leo. Umetuandalia chakula kitamu sana. Lakini kabla tuondoke, una neno tu kwa pengine mtazamaji? Kwa watazamaji ningependa kusema kwamba vyakula vyetu vya kienyeji vilifanya watu wawe na afya bora na tena watoto wawe na ule upeo wa kielimu. Lakini hivi karibuni watu tumesahau kupika chakula, hata kina mama wanachukua vyakula kule kwa vioski, hawajui walipika vipi,
walipikia nini, na hivyo ndio vinaleta maradhi katika jamii. Kwa hivyo ningependa kuusihi wanadada, wasichana, wahakikishe kwamba jamii zao zinalindwa vyema na vyakula vyenye afya njema. Asante sana Mama Eunice kwa wasia huo, na asante sana kwa kutukaribisha tena kwa boma lako kuweza kutuandalia chakula kitamu sana aina ya Muduya. Unajua nimekula Muduya kwa mara ya kwanza. Kweli? Na nikafikiri labda nilikuwa nakula samaki. Asante sana na uendelee na moyo huo huo. Na vile nimesema tu nitarejea tena wakati ujao uweze kutuandalia kile chakula kingine ambacho umesema ni uji pamoja na ndizi. Inaitwa ikidieni. We, mtazamaji, hii imekuwa ni African Kitchen kwenye Culture Hub TV. Kumbuka kwenda pale, comment, like, subscribe na ushare pia video zetu. Na ukumbuke pia kupinya hiyo notification bell. Ili tunapoweka video zetu, utakuwa wa kwanza kujulisha na utakuwa wa kwanza kupata uhondo katika jikoni yetu ya kiasili. Kumbuka nimekuwa wako Monica Juma na hii ni Culture Hub TV. Asante.